Yeah, I've been rinsing my mouth. What's that? Just change the toilet. Yeah. Help on. Yeah. You alright? Yeah, where's the toilet? Just go. Yeah, right there. Just here. Just there. Tell me here. Tunashirikiana na wengine wa serikali kuona kwamba wale waliohusika wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Na niwaombe wananchi kwamba kwa vyovyote vile si jambo la kufanya kwa sababu utalii ndio nguzo ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tukijaribu kufanya mambo kama haya maana yake tunaua uchumi wa nchi yetu na tunaua maisha yetu kwa jumla. Kwa hiyo ni jambo ambalo si la kiungwana, ni baya na linapaswa kulaaniwa na kila mwananchi wa Zanzibar. Nataka niseme hayo kwa sasa. Nashukuru. Okay, pilots here, we're all good.